kwamba za ndani ni kwamba Bunny anachukua pesa za wazungu, anakuja anagawia Kaspool, na nasikia anagawia mpaka Shusho, lakini sijui kama Shusho alikuwa anajua, lakini anachukua pesa za misaada ng'ambo, akidanganya anakuja kusaidia watu eti sijui eti vipofu na nini na walemavu. Kuenda kuchukua Christina Shusho airport ama you have an issue with Bunny, you have a maybe tuambie shida yako iko. Okay, Bunny simjui, so nimesikia hiyo jina kwako mara ya kwanza, sijaimsikia. Shusho namjua, nampenda na mheshimu. Niko tu na issue na Eric Omondi, siko na issue na Shusho. Niko na issue na Eric Omondi. Eric Omondi mwenyewe alikujanga akasema alianzia kanisani. Akaona mambo ya Mungu ni upuzi na ujinga. Akaenda akaanza ku-advertise vitu za kidunia. Sasa nashangaa Eric Omondi anapokeaje Christina Shusho na sisi tuko kwa hii nchi. Sisemi mimi. Wasanii wa gospel tuko wengi. Na sisi wote ni marafiki wa Shusho. Umenielewa? Sasa alafu unakuja unapata mtu sasa kama Eric Omondi badala ya concentrate na mambo ya vitu za dunia. Yeye ndiye kwa hapo busy anasema wasanii wa gospel waliisha wapi? Msanii wa gospel aliisha wapi? Ngoja unajua, acha nikueleze. Tuliisha wapi? Nyimbo tunatoa. Ni ile generation yenye tuko iliharibiwa. Unajua generation yenye tuko saa hii wale wasichana wanatesa hata hii nyinyi wote mlikuwa mnatusikiliza gospel tukiimba. Wakati ma DJ wa gospel waliona waache kucheza Ringtone, waache kucheza Daddy Owen, waache kucheza wale wasanii wengine wote, akina emoji, akina nani, wakaona wanataka kufanya transition waende kwa bongo. Walikuwa wanaita bongo gospel, wakahamia kwa Bahati na wakahamia kwa Will Paul. Na siku tukapata tukasema tumefanya kazi ya Mungu, sisi kama wazee sisi tuko na title. Hao tulijua tu ni wapita njia kwa sababu hawakuwa na foundation ya Mungu. So wakakuja wakafanya sinema yao, wakamaliza, wakabeba generation ya wale watoi wote walikuja, wakawabeba wakawapeleka kwa mambo ya dunia. Saa hii Bahati, sasa unaona Bahati akona followers wengi, Will Paul akona followers wengi. Juu ile generation kwa hiyo muda ndio mtandao sasa ilikuwa imeshika, kama ni Instagram ama nini. Walibeba watu kwa hiyo time wakawapeleka wote kwa bar. Hii generation yote inapenda ulevi. Yani saa hii Ringtone nikitaka saa hii ngoma yangu trend number 1 Kenya kwa siku mingi. Ni sawa niseme napenda pombe, ngoma yote napenda pombe, nini nipe pombe ama nivute bangi ama nifanye nita trend sana. Lakini nikisema Yesu amenifanyia delete aliyekujeruhi moyo mdelete mfanya ni haiwezi trend. Ita trend kwa nini? Watu hawataki kuambia mambo mazuri. So sisi kama wasanii wa gospel tupo. Ni ile generation ambayo watu wa secular wali confuse, tunajaribu kuirudisha back. Na ile ikikataa hii generation pia imetoka. Pia sasa tuko na generation nyingine mpya yenye sasa hii itatusikiliza tu. Nyinyi mmeharibika. Nyinyi akina yani hii generation ya Eve Mungai, sijui wewe, sijui nyinyi wote mmeharibika. Nyinyi hapana watu. Kwa nini? Nyinyi mpende Mungu. Hivi labda let me take you a little back 2 weeks ago. Of course before we get to the current issues, Eric Omondi aliweza kuzungumzia kitu na akaweza kuwataja, akasema kwamba nyinyi Ringtone Bahati ndo reason labda tuko na shida ambazo zinatuface as Kenyans because you have failed as a gospel artist. I don't know whether you saw that and maybe what are your thoughts on that? Nikitoa nyimbo yangu ya delete nilitumia Eric Omondi clip kapis. Nikamwambia Eric Omondi sasa poa. Akaniambia Ringtone nimeona hiyo clip nitapost. Akupost. Diamond akatoa. Alipost. So unajua tuache kufanya hapa double standard. Mimi nyimbo yangu ya delete nilitumia Eric Omondi kwa WhatsApp na hata evidence iko, nilimtumia clip na akaniambia atapost. Hakupost. Diamond Platinums wakati alitoa alipost. Sisi nina wivu lakini alipost ya dunia. Sisi kwa sababu ya Mtanzania, hapana East Africa ni moja. Alipost nyimbo ya secular ya gospel post. Sasa tuseme tu ukweli, Eric Omondi hakuna kitu yote anaofa gospel, ni kupiga kelele na ndio apate likes. Anataka kutrend.
Eric Omondi tu anataka kutumia gospel kwa sababu kuna shida kwa gospel, anataka kuitumia tu yani kujulikana. Hakuna solution anatuofa. Ametuofa solution gani? Na yeye alafu on top of that, mambo ya Mungu, giza haiwezi panga light. Light ndio inaweza amua izime ndio giza ingie. Sasa sisi tunaendelea kung'ara tu. Hawa watu wa dunia hawa kina Eric Omondi ni kupiga mdomo, wataje kitu ili wapate likes na warudi kwa mambo yao. Chairman, to add on that, juzi kuna video ulifanya about to Eric. Na uliongea ukiwa na machungu sana. Na hiyo video ime raise eyebrows. Uko nje ukiangalia hata comment section watu wamedeal na wewe vile inafaa. Wanasema kama ni hiyo akili ndio uko nayo peke yake, sijui labda uende utafuta akili nyingine mahali. Like ukiangalia watu wamekuwa attack sana. And maybe why did you decide to do that video? And also maybe what you are saying to clarify on people who are watching you right now. Was it true ama uliamka tu ukasema wacha tu niongelele hivi Eric? Maybe kwa wale hawajui, it was an issue about Ringtone na mama ya Eric Omondi. Ni mama anti ya Eric Omondi ule wa Kisumu. Sitaki kuongelea sana. Nimeweza kuongeleshwa na mchungaji wangu akaniambia nisiende hiyo direction, niachane nayo. Hata nilikuwa na nudes. So it was true. Mimi nasema tu hata niko na picha za uchi Eric Omondi alikuwa amenikasirisha akisema wewe ni uongo, hata ningerelease, lakini za Eric kama za mama anti. Mama anti akiwa na backslided mimi, lakini sasa nilijua kuanguka si hoja ni kuamka na kuendelea. Labda kabla hujaendelea unaweza tuambia ilikuwa lini? Mwaka gani? Sitaki kuongelea sana. Itaanza kuleta changamoto. So unajua nikiongelea lazima watu wajibu, lazima watu waseme. Sasa itaendelea kuwa gumzo. So mimi nilifanya dhambi na mama anti ya Eric Omondi, lakini nimeomba msamaha kwa Mungu na nimeweza kuamka, nimejirudia, nimeendelea. Najua shetani angetaka saa hii shetani akiongea through midomo za watu anawaambia basi kama ni ukweli wewe hujaokoka, but kuanguka ni kawaida. Kila asubuhi tunabeba msalaba na kufuata Yesu. So mimi nimebeba msalaba wangu, ninaendelea na kazi yangu ya injili. Nataka tu ili pia nataka ku advise tu Eric Omondi aachane pia na mimi, jina langu aachane nalo, na Kaspura aachane na jina yangu. Wanasema eti mimi nimewekwa na mnyanya Runda, jana kesho unageuka wanasema naishi Wanye, mara unasikia Eric Omondi Jogoo Road, mara Eric Omondi anasema mimi ni conman. Hizi vitu pia zimechangia kuharibu gospel, kwa sababu hao wakisema hizo vitu kama hizo, na mimi ndio number 1 gospel artist Kenya. Yani mimi ndio top, mimi ndio ule the best kwa sasa. Guardian Angel ni rafiki yangu ananifuata huko nyuma kidogo. Sasa chama apart from moja kwanza nimalize. Mimi wakini accuse, sinaona mimi kama team captain. Wakini accuse kama team captain, wana accuse timu mzima. Lakini imagine ukweli ni kwamba nyinyi mmekuja hapa, mimi mnanijua. Unasikia Eric Omondi anatoka anasema Ringtone anaishi kwa Airbnb. Mara unajua sasa hizi vitu zinafanya naonekana muongo, na hizo ndio zimefanya gospel imekufa. Siku wataanza kunisema ukweli, kama niko na makosa waseme ukweli, Ringtone ako na makosa. Siku wataanza kunisema ukweli, gospel itarudi. So waache kunipiga mimi. Mungu ameniinua mimi ndio kielelezo. Mimi kwa sasa ndio kichwa. So watu kukupiga ndo the reason watu wanasema gospel industry haiko. Sasa si unasikia wanasema uongo. For example, Eric Omondi anasema Ringtone anawadanganya, anaishi Runda, anaishi Jogoo Road. Ringtone unasikia Kaspura anasema Ringtone amewekwa na mnyanya. Haya, so unajua ukisema nimewekwa na mnyanya unamaanisha mimi ni msharati kwa sababu naishi na mnyanya wenyewe kiaje, unaona? So akishamaliza hiyo wanasema gospel imekufa. Umenielewa? Hata kwanza Kaspura amekuwa akijaribu kunimaliza kwa sababu anasema Guardian Angel ndio the best. Akimaliza tu hivi kidogo anasema Ringtone anaishi Wanye kwa ploti ya sijui ya mama nani, na hapa sijui ni. Unajua sasa kwa nini wananiwekelea uongo alafu wanageuka wanasema industry imekufa? Si wanao wanatuua. So wanatupaka matope. In short, you are the richest gospel artist. Si kupenda kwangu. Niko richest Africa mzima. Africa mzima. Kwa gospel.
Wow. Niko richest. Let me kidogo kumalizia sasa kwa hiyo issue ya Eric. Umesema umeomba Mungu msamaha. Na watu wengi sana walikuwa wana request u apologize kwa Eric kwa mambo ambayo ulitamka because issue ilikuwa wewe na Eric, lakini ukakuja kuleta mama yake pale. So people were requesting you to apologize to Eric. Are you ready to do that? Na apologize sana tena sana kwa mambo ambayo nilitamka ya ukweli, lakini naomba msamaha. Lakini yalikuwa mambo ya ukweli, lakini naomba msamaha kwa kuyasema. So sitarudia tena. Hata saa hii wacha ni delete hizo nudes. Saa hii na delete. Hata ndio hizo hata ziko na file. Wacha Trudy atakuwa witness. Ninazi delete saa hii. Labda ukidelete aim yako wakati ulisema unataka kuzirelease ilikuwa gani sana? Kuaibisha shetani. Nilikuwa nataka kuaibisha tu shetani na nimedelete. Truly ameona nimedelete. So pia wewe ulikuwa kwa hizo picha? Si ndio? Sasa unajua sometimes shida yangu, unajua sometimes mimi ni kichaa wa Yesu. So na mimi kichaa yangu ni mingi kushinda ya Eric. Nadhani kwa sasa mimi ndio nawazidi nyote kichaa. Mimi ni kichaa kikiruka. Lakini damu ya Yesu na control. So nilikuwa nataka kuonesha Eric Omondi mimi ni kichaa zaidi, lakini nimeacha. Lakini kuna swali umeulizwa pale na ili happen lini, because chama ni wewe tunakujua wewe umekuwa ukitafuta mwanadada umekuwa single, umekuwa unatafuta mwanadada ambaye anaomba sana, maybe pia virgin tuseme hivyo, na tunashindwa. Mbona unacheka? Mimi sikusema hivyo. Lakini unaiput mimi nilikuwa nasema nataka mdada mwenye ameokoka, hata kama ana watoto wangapi, bora wasipite 4. Umeelewa? So hii nyingine umeniwekelea. Sikuwa natafuta bikira mimi. Hawako Kenya, hakuna bikira hata mmoja. Hakuna virgin Kenya. Hata Tanzania hamna na Uganda hamna. Nyinyi wote mmeharibika, watatoka wapi sasa? Swali langu ni wewe umekuwa tu umetulia, kila mtu alikuwa anajua Ringtone sidhani ako na mrembo mahali. Hata tumefika hapa tujaona ni wewe peke yako venye uko hivi. Sasa tutashindwa, kwani ili happen aje mpaka ukajipata hiyo situation? Najua naona nyinyi ni waerevu sana. Mnajaribu kunirudisha kwa ile point nimeikataa tena nimesema ni kama wakati ukiomba msamaha kwa Mungu ukifanya makosa. Mungu anakusamea na kuulizangi ilikuwa aje ama ulifanywa na nini. So kwa hii pia mimi nimeomba msamaha kwa Eric Omondi vile ambao mmesema na watu wamesema. Muongeleshe kwa hizi kamera. So Eric Omondi wewe ni ndugu yangu na wewe ni rafiki yangu, tumejuana kwa muda mrefu. Nataka leo kukuongelesha direct. Eric Omondi umenikwaza sana kwa muda mrefu. Eric Omondi umekuwa ukiniongelelea uongo, unafanya mpaka mafans wangu, umfanya mpaka sasa naacha siitwi makanisa venye nilikuwa naitwa kitambo, my events siitwi kwa sababu watu wananiona kama mkorofi. Juu hata kama wewe ni wa shetani uko na voice yako inaweza sikika. So Eric Omondi umeniharibia jina muda mrefu. Nilikuwa nataka pia mimi nitumie hii kulipiza kisasi, lakini nimeacha. Na nimeomba msamaha kwa mambo yote ambayo nilisema, na nimeomba msamaha kwa vitu ambavyo kwa uchungu ambao umetokea kwa familia yako ama marafiki wa familia yenu. Naomba tu msamaha na naomba kila mtu msamaha. Mafans wangu na wavalue sana. That's why mmeniongelesha sana kwa ukali. Nimeomba pia pole. Mafans wangu ndio wameniambia lazima niombe msamaha, nimeomba msamaha. So Ringtone Eric mnaongea naye ama mlimalizana? Tukishaomba msamaha tumefunga chapter. So tunaomba tuongee chapter nyingine. Poleni sana. Najua nyinyi ni wadaku, mningependa udaku niwapakulie, lakini sasa hii hatufanyi udaku. Nimeomba msamaha Eric na familia yake na watu wote, mama yake, aunti zake, family, everybody. Na waomba msamaha, nisameeni. Hata msifikirie zaidi, mnisamee tu. So Ringtone, let's talk about your wealth. Sasa kuna kitu umeguzia hapo ukasema watu wanasema uko na mumama, labda yeye ndo wanakuweka na provide kila kitu. You want to know what tunaangalia, you have a beautiful home. Ringtone mtu ambaye venye umesema you are the richest gospel artist East Africa. So tunataka hapana, mimi siyasema nimesema Afrika mzima. Wacha kunishukisha. Unajua tabia yenu wa Kenya amuamini kwa sababu mnafikiri kuna gospel artist Morocco.
Hapana. So nimesema katikati ya Kenya, South Africa, Nigeria, Uganda, Tanzania, na Ghana. Hizo hapo ndio muziki wa gospel unapigwa, na Congo. Mimi ndio richest. So swali langu ni how do you get hizi mali zote, unazitoa wapi? Ringtone alipataje hiyo yote yenye ako nayo? Mungu amenifungulia milango, Mungu amenibariki kwa njia mingi, na nimetumia talanta na gift ambazo Mungu amenipa, nimefika hapa. Umenielewa? So kwa sababu ya hiyo nimefika kwa uwezo wa Mungu. Kutoka yatima kufika hapa, kutoka street kufika hapa, so iko hivyo tu. Sitaki kuexplain zaidi. Maadui wangu wanangoja niseme waseme. So sitaki kuwapatia nafasi ya kuongea. Maadui wangu kuna vile wanajua, mimi ni mwizi, mimi ni mbaya, na mimi nafurahi kwa hivyo, kwa sababu nikisema vile nimefanya, wale ambao wananichukia wanaweza chukia hizo idea zangu wazitumie wakuwe matajiri. Can you imagine maadui zangu watumia idea zangu? Mafans wangu wale wananipenda ndio naweza ita mkutano niwachanue chini ya maji, pia wao wafaulu. Ndio mafans wangu wakifaulu nitafurahi, kwa sababu wataspend pesa kwangu. Na chairman, pengine tunaanza interview, nimesikia ukijita chairman, lakini kwa street huko nje wanasema already umetolewa chairman, Guardian Angel ndio amepatia hiyo kiti ya chairman. Tumekuwa na Kaspool jana katika za ndani. Sijui ama wewe ukisema ni chairman bado unajua umetolewa ama? Kaspool ni mtu wa dunia. Kaspool ni muongo. Kaspool ni muongo sana. Kwa sababu amekuwa, for example, amekuwa akiambia naishi Wanye. Hapa leo can you imagine Trudy amefika Runda kwa sababu yangu for the first time. Hapa si Wanye, hapa ni Runda. Kama nitabaki. Oh, hujaokoka. Now listen, Kaspool ni muongo. Number 2, Kaspool ni msherati. Alienda akachukua ule mdada wa mwenye alikuwa na ule dancer ule wa birthday. Sikutaka kutaja jina. Okay. Sasa nyinyi ndio mnazijua. Mimi nilikuwa nataka kutumia example. Kaspool alienda akachukua huyo mdada akanyang'anya Moya David rafiki yake mwenye walikuwa wanafanya kenye wanajua wenyewe wanafanya aje, kama ni biashara ama si biashara, lakini akamnyang'anya. Kaspool zile tabia ambazo nimesikia alikuwa anafanya Mombasa na huyo mama, si tabia za mtu ako na tumbo kubwa kama Kaspool. Unajua, Kaspool ako na tumbo kubwa ambayo Mungu amempea, amekataa kufanya mazoezi ama kunywa dawa ya minyoo, anaenda kufanya tabia mbaya na wadada. So Kaspool si mtu wa kuweza kutaja mambo ya gospel. Kaspool hawezi niongelelea. Mimi nilianza kuimba kitambo. Muziki zangu zimetaji vizazi Kenya na nje. Kutoka kitambo, kutoka gospel na bamba, kutoka Pamela, Talanta, nyimbo zangu mingi. Sasa mimi niko na legitimacy ya kuweza kuongea mambo ya Mungu. Kaspool ni watu wa bar. Sasa mtu mlevi, mtu mfuta bangi, mtu msherati, na unajua si eti anafanya akiwa anajirudia anaogopa. Wanafanya wazi. So anaweza jiongea mambo ya Mungu. So mambo ya gospel ni sisi. Number 2, Kaspool hawezi mchagua Guardian Angel. Anataka tu kutukosanzana na Guardian Angel. Lakini nadhani Guardian Angel wamekuwa wakipanga pia na Kaspool kuninyang'anya kiti yangu. Kwa sababu unaona Kaspool anakuja hapa anasema Ringtone, siku hizi gospel ni Guardian Angel. Ringtone hakuna mtu msanii mwingine ataji. Alafu kutoka pale anakuja anasema ule mtu unajua ni project. Ile project yake ambayo ana market. Sasa yeye anasema project yake ni kama imefika wakati ambapo inaweza kuwa chairman. Mimi nilichaguliwa Kaspool hakuwa. Kaspool hajui mambo ya Mungu. Nilichaguliwa na nani? Mimi nilichaguliwa mbinguni, nikakuwa prophesied na nikakuwa manifested katika uchaguzi halisi wa duniani. So mimi ndio chairman, wapende wasipende. Hivi labda leo asubuhi nilikuwa nazungumza na chawa Rais Kaspool na akasema kwamba anakupa siku 14 uende milimani, kama sivyo ataweza kumchagua huu msanii ambaye alikuwa ameleta wasanii kutoka Finland takriban 300, anajulikana kama Bunny Asila. Ataweza kumchagua kama chairman. Hivi sijui unachukulia hilo vipi? Siku 14 utaenda mlimani uombe msamaha? Kaspool ana focus kwa mambo ya Mungu sana, na yeye hajaamua haja declare kama ameokoka. Kaspool aokoke, atuoneshe kanisa anaenda, atuonesha kwa under authority gani ya kiroho, ndio ongelee mambo ya Mungu. Kaspool anafikiri ni entertainment.
Hii mambo ya Mungu haikuangi entertainment. Hii mambo ya Mungu inakuwa ni spiritual. Kasipul yuko spiritual, Kasipul yuko kimwili. Kasipul ni kimwili. Sasa unaona anapigana ovyo ovyo kwa street, anapiga watu mangumi, mara anatukanana na Mwijaku, mara Kasipul unasikia amepigana na KRG. Kasipul hizo vitu zote Kasipul ni mtu ambaye ako kimwili kabisa. Mambo ya kiroho yuko. Alafu number 2, Kasipul akianza kuongea sijui mtu, alafu Kasipul unajua anaangalia vitu kimwili. Juu mtu sijui ametoa watu kama ametoa watu Finland, amewaleta Kenya. Watu wanatoka Finland kuja kufanya nini Kenya? Bunny ni mtu ambaye ameleta wazungu wengi sana, alafu wanafanya gospel tour. Wewe chairman ushaifanya tour? Ngoja kwanza. Ameleta wazungu kufanya tour ya gospel. Ya kufanyaje? Spread word of God. Okay. Ushaifanya kitu kama hiyo wewe? Hata Bunny ndiye alileta shusho. Kama ukipata kuona shusho ni hiyo Bunny ndiye. Bunny za ndani ni kwamba za ndani ni kwamba Bunny anachukua pesa za wazungu, anakuja anagawia Kasipul, na nasikia anagawia mpaka shusho, lakini sijui kama shusho alikuwa anajua, lakini anachukua pesa za misaada ng'ambo, akidanganya anakuja kusaidia watu sijui vipofu na nini na walemavu. Sasa akishachukua hiyo pesa anakuja nayo, wanakuja kufanya mashow. Cha muhimu ni kwamba huyo Bunny ni wa nchi gani? Ni Mkenya ama ni Mtanzania? Kenya, based in Finland. Okay, Bunny. Sasa Bunny kama ni Mkenya ako based Finland, anakuja kufanya collabo hapa Kenya. Kwani watu wangapi anataka kutarget? So wale wa Kenya wako Finland, anaweza watumia email. Siko baya. Si anaweza watumia email huko. So kama anataka kuwa msanii wa gospel Kenya, ahame kutoka Finland, arudi Kenya, afanye muziki. Hai yuko US tour bado. Tour ya nani? Gospel tour. Amekwenda kusana na nani? Nani anamjua? Kama si mimi simjui na mimi ni chairman. Sasa anakutana na nani? Wewe kwanza umesema umjui aje na umeshasema ati ni za ndani ni kwamba sawa. Haya, sikia nikwambia za ndani ni kwamba hii street unajua Kasipul ni mlevi. Akilewa anasema siri zake. Hizi siri sasa unajua hizi street zetu siri ziko tu. So kumaanisha umesikia Bunny mahali? Nimesikia kuna mtu alitoka sijui nchi gani Mkenya ambaye sijui anachukua pesa za walemavu ng'ambo, anakuja kufanya vitu ambavyo havisaidii jamii. So anakuja anachukua pesa za misaada kuja kufanya nyimbo. So tuyaachie hapo. Kasipul ana uwezo wa kuweza kuongelea mambo ya gospel. Wale watu wako na uwezo wa kuongelea mambo ya gospel ni kama sisi. Na wale wachungaji ambao wana appreciate muziki wa gospel. Umenielewa? Na pia nataka kuambia Pastor Ezekiel mahali ananisikia kama ananisikia. Pastor Ezekiel nataka kumwambia umeonesha vile ambavyo Mungu amekutumia kutoka chini mpaka mahali umefika, kitu ambacho tu Pastor Ezekiel peke yake kama anasikia na kama anasikia kutoka kwa Mungu. Mungu amenituma nimwambie Pastor Ezekiel afungue roho yake na aanze kukubali waimbaji wa Injili. Mungu amempatia hiyo kanisa, Mungu amempatia hiyo platform na uwezo, achukue wasanii, si lazima achukue Ringtone, achukue wasanii hapa Kenya, akue baba yao, atembee na wao, ndio aweze kufanya wasanii pia wakue part ya ministry yake. Si wale wa kuimba kwaya kwa kanisani kwake, achukue tu waimbaji pia. Venye Pius Muiru, wakati Pius Muiru alikuwa anafanyanga Kuna Nuru Gizani, alikuwa anatembeanga na akina Jibalonza, alikuwa na waimbaji wengi, hata akina Esther Waome, akina nani wale wa kitambo. Ukiwauliza watakwambia Pius Muiru aliwapatia nafasi. Hivi labda umetry ku reach out kwa Pastor Ezekiel on the phone? Sina namba yake. So that's why nimesema unajua siku hizi mtandao imefanya uhitaji namba ya president. Unaweza mwambia Your Excellency cheza kaa wewe. Kama kama saa hii namwambia Your Excellency cheza na M-Pesa, limit siku hizi ni 500. Unajua saa hii president anaweza nirushia kitu kwa M-Pesa. So unajua ni hivyo. So kama saa hii namwambia Pastor Ezekiel, nataka Pastor Ezekiel afungue milango. Pastor Kula afungue milango. Kula ni nani? Kiula. Mwenye anafanya saa hii the biggest event ya Rema Fest. Umeelewa? So natamwambia ufungue milango. Wafungue milango kwa waimbaji. Ringtone ni mbaya, mimi si mzuri.
Kwa wengine huwezi kuwa mzuri kwa kila mtu. Hata Pastor Ezekiel pia ni mbaya kwa wengine, umeelewa? So nataka kuambia wafungue milango, waimbaji wapate nafasi ya pia wao kutukuza Mungu kupitia platform za hawa. Hivyo tu. Maybe tukizungumzia mziki wako, watu wengi wanakujua zaidi kama gospel artist. But huu mwaka jamani umetupa ngoma moja, delete. Kuna shida? Mipango ni gani? Mimi nyimbo zangu ni nyingi. Nimetoa nyimbo nyingi sana. Ni ile tu maybe mko kwa playlist ya wakardinali. Huu mwaka? Mimi nimetoa nyimbo nyingi sana. Ni ile tu mko kwa, mimi nawajua nyote. Mko katika playlist ya wakardinali na Mbogi Genje, lakini sikii ni kama mmewadelete pia hao. Mnasikiza nyimbo za secular sana. Gospel music tumetoa nyimbo mingi sana. Na sitoi mara mingi sana kwa sababu najua nikitoa nitazuia hawa wasanii chipkizi kupata platform. So ndazo natoa moja kwa sababu ninajua mimi kama chairman naweza wafunika ionekane naimba peke yangu na sitaki kuwa peke yangu. Wasanii wadogo kama Guardian Angel lazima niwapatie nafasi pia waweze kushine. Na Mashmwana, DK, akina Masimasika nawapatia pia nafasi. Sasa hii ni time unapeana at least pia wao washine. Washine ndio tukue wengi. Isikuwe mtu mmoja. Ndio falme Mungu ni kama mwili. So uwezi macho ishine wakati wake, kichwa ishine wakati wake, mguu, makucha. Hivyo. Na chama pia watu walikuwa wanataka kujua maybe kama una mpango wa kutoa album ama an event tu ya chama. Wewe kama chama hatujaona event yoyote ama plan hata album. Wewe ndio chairman. Mambo iko aje? Album ina come na inakuja very soon. Nafanya EP ya collabos only. Collabo Kenya, Tanzania, Kenya, Uganda, Kenya, Nigeria, Kenya, Congo, Kenya, Ghana, Kenya, South Africa na probably itakuwa na Kenya, Malawi na Kenya, Zimbabwe. Ni msanii gani unapanga kuficha hapa wa Kenya kumweka kwa muziki wako? Na tunafanya collabo, rhythm collabo iko kwa pipeline. Kuna rhythm tunafanya na wasanii wote wa gospel. Lakini hao wa uptown. Unajua sisi wale chipkizi. Unajua mimi ndio naongoza sasa hii kizazi ya nini ya hii generation ya vijana. Alright, sijui kama kuna mwingine ana swali. Pengine umesema kweli Bunny Asila kwa pesa pale ng'ambo kuleta Kenya. Utamficha kwenye ngoma yako kwa sababu pia ni kama ni msanii anahitaji akuje huku Kenya mfanye naye collab. Simjui. Sitaki kuongelea mtu ambaye hayuko hapa. So najua ametumia pesa sana kwa nyinyi watu wa media ndio muweze kummarket. So that's why mnaona ni muhimu sana mtajetaje huyo project yenu. So nataka kuambia huyo msanii aache kutumia pesa nyingi kujimarket. Atoe wimbo atajulikana. Unajua siku hizi na TikTok. Kama wewe uko na ngoma, weka tu TikTok. Kama ni nzuri itaenda tu, unaona? Itaenda tu. So nataka kuambia Kaspool aache kuobtain na aache kukula pesa ambayo inakuja Kenya kama pesa ya kusaidia mayatima na walemavu na huyo msanii wake. Hiyo pesa Kaspool aachane nayo. Kaspool focus na mambo mengine yanaweza kumsaidia, atapata laana. Alright, so chairman, I think lastly tunataka ukazungumze na mafans wako wale walikuwa wamefeel vibaya juu ya video ulifanya nini, just talk to them. And also mafans wangu hawajafeel vibaya. Manipulation nilikuwa nasoma ni wakati ama double standard ni wakati Eric Omondi ananiita msherati eti mimi nalala na wanawake amesema kwa hizi channel zenu na mnajua eti Ringtone analala na wanawake wengi kwa siku. Mimi nikisema ukweli mnaniambia mnapiga kelele refu. Hamtaki niongee, mnataka tu Eric Omondi aongee. Double standard ni wakati Kaspool anasema nimewekwa na mnyanya Runda. Nikijaribu kusema kidogo juu ya Kaspool mnasema nyenye. Hamtaki mnataka tu watu wa Mungu wanyamaze. Ndio maana tumekutafuta leo. Ndio maana tunataka kusikia at least usikie uzungumze na wao. Mimi ni ule msamaha peke yake ninaomba mafans wangu ni kwa kukubali nikuwe binadamu. Kwamba nilikasirika, nikaamua ni release picha. Lakini sijazi release, nimezidelete. Kwa sababu nyimbo yangu ya mwisho inaitwa delete. Nimedelete hizo nyimbo, wale walionijeruhi moyo, nimedelete.
Nimedelete kabisa na siwa baby tena. So mimi mambo ya sijakosea mtu, nimekosea Mungu. Kwa kukubali kukasirika, na sifai kukasirika kama mtumishi wa Mungu. Right. Tunashukuru sana Chair for your time and we are happy umetukaribisha kwako Runda. At least tumeconfirmia hata wale wanasema uishi Runda. We are here now. Nimefurahi pia nyinyi kuwapatia nafasi kufika hapa. Ni Kaspul nitamwambia tu. Karibisha Kaspul pia kwako. Kaspul akikuja hapa, kuna siku Kaspul alikuja hapa na akafurahi sana. Kaspul anafaa kuunderstand. Mungu akona sababu kwa nini mimi amenipatia the most beautiful garden ya msanii wa gospel East and Central Africa. Mimi ndio niko nayo. Kwa sababu Mungu ameona ninampenda. Mungu ameona roho yangu inataka kumtumikia. Niko na udhaifu wangu kama Ringtone, niko na shida nyingi kama Ringtone za kibinadamu, lakini Mungu anaona mahali roho yangu iko. Ndio mahali Mungu akanipea boma ambayo ni headquarter ya chairman. Chairman anapenda watu. Chairman anapenda kusaidia mpaka maadui wangu naona na ruhusa hata Kaspuru wanakuja.